Tutegemea kuona nini hasa msimu mpya kwako? Umejipanga vipi under 17? Mashabiki zako wanataka kufahamu unakuja na nini msimu, ikiwa msimu uliopita uliwapa chakula ambacho kilikuwa vizuri kabisa. Msimu ujao kwanza utakuwa mzuri. Alhamdulillah, msimu uliomalizika tumefanya vitu ambavyo watu wamependa. Nafikiri raundi ya pili na baadhi ya michezo ya FA ilinipa mileage ambayo yes. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia nasema hapa nimefanya, kwa hiyo nahitaji kujipanga upya tena kidogo kidogo kuangalia kwamba msimu ujao unafanyaje. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la muda kabla ya msimu mpya kuanza. Tarehe 13 ngao, tarehe 17 ligi inaanza. Lakini kwenye Bundesliga huku sisi tutaanza mapema. Tarehe 30 tuna ngao ya jamii, tarehe 5 ligi inaanza. Kuna vitu vingi sana viko hapo kwa sababu tunapata muda mrefu kipindi hiki cha kusikiliza kile ambacho tulikifanya last season, na ukisikiliza maana yake ipo nafasi ya kwenda kurekebisha na mwisho wa siku unatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo under 17 jina litabaki pale pale, umri utabaki ule ule, lakini tutafanya mazoezi ya kufungua kifua zaidi, tunatengeneza sauti zaidi, tunatengeneza maneno mengine mazuri zaidi ambayo atawafanya hata walipiaji wa visimbuzi wetu vya Azam TV waendelee kuenjoy na kufurahia kile kitu ambacho wanakiona. So to me it's going to be a very nice season. Mungu nisaidie. Nataka tumalize kwenye dabi sasa pale. Ibwe ndo kwenye mtambo. Hapa Diala, hapa Aishi, huku Juma Shabani, si ndio? Huku kwa Yanga tunasema huku Juma Shabani, huku mbavu ya huku Joyce Romalisa. Midfielder labda pale anakuja Ucho, pale katikati Babukaju. 9 Fiston Mayele, 10 Faisali. 11 Aziziki, 7 Molson. Tunakuja Simba, Aishi Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala. 4 pale tunampa Onyango kwa sababu mwingine atakuwa mgeni ambaye inasemekana anaweza kaseni muda wote. Hapa tunampa beki bora Enonga. Namba 6 tunamweka Victor Akpan. Namba 11 tunampa Okla. Namba 7 tunampa Pape Ousmane Sakho. Moses Phiri anakaa pale mbele, afu hapa katikati anacheza Chama, si ndio? Chama anacheza namba 10. Alafu namba 8 tunampa labda Kanuti. Twende sasa pale. Dude hilo hapo ndio umefungua pale. Kidogo tu. Ili dude zito hili. Mimi nimelipanga nishalimaliza sasa ndio nimekupa. Hilo dude. Ndio ushachukua line up kwangu sasa media center pale. Ushapanda kwenye gari kule. Ndio unaanza kupromosha sasa. Hii ni kubwa. Azam Sports HD, ni derby classic match, Simba dhidi ya Yanga. Tazama namna ambavyo Okrah Akwasi Magic aliondoka na ule mpira umekwenda nje. Bao ni 1-0 kama ambavyo unaliona. Pape Ousmane Sakho kitangulia awali. Na sasa ni Young Africans kwenye jaribio. Bernard Morrison, Peter Mkwindanja rusha tena vizuri sana, jaribu kusogea vizuri, anatembea upande ule ule sasa kumtafuta Faisal Salum. Gonga vizuri sana Fiston Mayele, amecheza kwa Stefan. Hey you back. Hawa nataka kusikia na lile la Sakho. Subiri tuone itakavyokuwa kwa sababu this time around tumekuwa tukitrain sana. Umeona Baraka yuko gym anapambana. Yuko gym. Sio kila asubuhi tunafanya road work kidogo. Sasa unajua unafanya mazoezi ndio ulianza kwenye Samakiba. Kwa hiyo ni unatakiwa ufungue kifua ili kazi iwe nzuri baadaye, ili baadaye ukienda ukaitoa ile Moses inatoka. Saizi bado tuko kwenye ratiba. Wale nyuki na wavurugaji wale. Mimi katika vitu ambavyo kwanza huwa vinanipa mdadi na mzuka mkubwa wa kufanya mechi nzuri ni chipsi. Ni chipsi, mafuta akiwa amepata moto vizuri, kiazi kimetoka kwenye maji. Zinakaangwa pale uwanja wa Mkapa, mimi na enjoy sana. Bwana, tunafunga. Pape yupo kwenye tuzo leo. Kama tuzo itakuja Tanzania, sasa ndo wanatajwa pale. Pape Ousmane Sakho, Simba Sport Club. Ligi yetu hapa ilipo sasa hivi inaweza ikaenda kwenye hatua kama 3 mbele. Hapa ilipo tayari iko hizo hatua 3 mbele. Hapa ilipo kwa sababu ni miongoni mwa tuzo kubwa kwanza Afrika, na tayari ameingia kwenye wachezaji wa mwisho. Wale nafikiri mabaki wawili sasa, mabaki wawili. Na ni kitu kizuri kwanza kukiona kwamba goli hilo limetoka timu ambayo inacheza ligi kuu ya Tanzania bara. Maana yake tumeiuza ligi yetu vile inavyofaa kuuzwa. Ni mchezaji mzuri Pape Ousmane Sakho. Binafsi kama ningekuwa kocha wa timu yoyote ligi kuu, sio aina ya mchezaji ambaye nilikuwa natamani kukutana naye Pape Ousmane Sakho, kama ilivyokuwa Morrison, kama ilivyokuwa kwa Louis Jose Mixon wakati ule, kama ambavyo kuna wachezaji wengi hapa Tanzania ambao ukiangalia unasema yule pale Chama mimi sitaki kabisa. kama ningekuwa kocha au kama naingia kucheza naye naenda na mpango mzuri. Lakini kusema ukweli ligi yetu kwanza heshima yake imepanda maradufu, maana yake itatajwa leo kwenye tuzo zile usiku CAF. Lakini kama haitoshi, mchezaji ambaye anatoka ligi yetu Tanzania naye hadhi inapanda. Rais wetu wa TFF Wallace Karia atapata heshima na ligi yetu inapanda zaidi. Sisi kama broadcasters pia tunapata tunapata hiyo heshima. Ni swala zuri kusema ukweli, na kama bado, kwa sababu utaratibu wa kupiga kura unaendelea, watu washafunga kama zimeshafungwa maana yake Allahu yaalam, saizi kumebaki dua. Lakini ongera pia kwa ambao wamepiga kura, mimi nikiwa mmoja nimepiga kura pia. Yeah, mimi mwenyewe nimepiga. Yeah, kwa hiyo mwanangu amepiga kama for the sake of Tanzania. Bwana, mimi nikushukuru sana. Shukrani sana. Bwana, ilikuwa ni exclusive interview na Hashim Ibwe under 17. Tumezungumza mengi sana, moja ikiwepo kikosi. Mimi nilikipanga kikosi afu nikakiweka kwake. Afu nikamwambia kwamba siku ile anaingia na open gani ameipiga hapa. Lakini mimi namwombea kila laheri kwenye dabi, kama itakuwa mikono salama kwake basi itakuwa vizuri sana. Tuone kile ambacho amekiongea hapa au kile ambacho tulishia kufanya naye interview kwenye dabi. Nikamwambia Hashim, kwenye mechi ya leo unaonaje? Akaniambia mechi ya leo nyama ngumu. Inaweza kidogo ikawa sare, na kweli tukaenda kule na yeye alitangaza, lakini ngoma ikawa pacha kutokana na udadisi ambao aliuangalia na performance ya kila timu ambayo alikuwa ameweza kuiona. Meji nangu naitwa Mani Ndimba, golikipa bonge zile Tanzania nzima. Niko na under 17 nyuma kamera ya Dismas Hilal. Ilikuwa na exclusive interview. Enjoy.